nilikuwa nimemwambia huyu jamaa mimi na yeye ni kama tabia na mwenzake. Sasa leo CJ254 CJ Peter. Simpigeni makofi. Ladies, okay, nilikuwa sijawahi introduce. Mimi naitwa mzee wa kofia. CJ254 Peter. This guy ameshinda jana. Ni jana usiku amekuwa confirmed. Hey! Of the winner. Hey! Eh, asante sana mzee. Yes. 1 2 3 4 5. Shukrani mzee. So, kama waiter leta pombe. Leta kama sasa umesema wande rere umeletea machine warembo huyu wenda kwa babu. Huyu madam alishinda Slay Queen 2019. Oh, ino mpeze mwenye. Ah, mpeze mwenye anakuja kwake. Huyu. Unaona huyu, angalia mabua, angalia meno. Huyu msichana ndiye alishinda nini? The Virgin Lady. Kapre Gahad. Give a band. Alafu acha hivyo. Wewe, on your right. Pana mwazino, unaona this lady. She's one of the best beautiful women in the country. Hallelujah. Sasa wacha hivyo. Hey! Sharon ako hapa huyu. Huyu mata. CJ Peter. Abana van. 254 champion. Champion. Kunywe ni pombe. Wewe ho una itisha. Itisheni. Utukunywe yenye iko. Eh. Unataka? Tukunywe yenye iko. Ona CJ unaona msichana. Huyu baba yake Miss OCS. OCS. Sasa wacha huyo. 72. Ona baby, unaona huyo. CJ Peter. Before ushinde, hawa ni wale walikuwa na kuombea. Ushinde. Wewe uko kama this lady here. Unaona this one? She's one of the most beautiful women in the country. Wacha tusikize simu. Kunyweni lakini itishe ladies, nimeambia nimewaitia jamaa champion winner mwenyewe. Winner CJ tu. Winner. Yes, kunywa pombe. Hello. Yes, Betika. Ni yule nilikuwa nimeshinda chaka boti ya jana. $1 million. Yes. Lakini si nilikuwa nimewekelea nini pesa ya matanga ya shosho yangu, nilikuwa nimenunulia blanketi. Yaani nikaandanga sasa ile blanketi ya kumufunika bifaa afwe. Ah, nipe jihabi, yani baraka. Ati delay. Na kama leo situmeitisha yani pombe. Baha na pia nimewaleta niko nao. Sasa itakuwa Ese simi nilipendi tu ati ilipotipondi hii kucheza aje. Kwani mchezaji alifunjika mguu? Afunika hivi na sikele maana ardhi kwa chisili ingizi mama hapo ulizo post queen nami vile nilifinya hiyo kitu. Chisendi tu. Nona ba kuna chisendi. Kama pesa na rangi. Ese ba ham. Okay, ya naongea ni nimeshinda. Nime na hele. Congratulations mseme hivyo. Simupige makofi. Omwa. CJ Peter. Harusi yako mmasikatawe. Na sijawahi tapika mbele ya watu. Okay, mmekuwa mnaongea. Yulila. CJ Peter. Huyu msichana. Kuruka tu ndio atoke kwao. Baba yake si unajua. Huyu msikari ni manya. Wakaruka sana ile sisi ndio akafika. CJ tukuje kwa huyu. Huyu msichana unajua vizuri sana. Wow, security iko very tight. Tarame kama pokea nako. Wabona mwana hivi. Kama mwana wao CS ni.
CJ. Okay. CJ. CJ. Kama kuna kitu unaweza ongea Luciana, mwambie tumie pesa. Bana bana bageni. Send it to Luciana. Yes, yes. Money is coming, money is coming. Yeah, si t-shirt yenye mnataka. CJ. Send iko. Chips in and Wait, that's a chips kuku. Chips kuku. Kachumbari. Wait. One more. Yes, chips. No, me too na kuambia. Tutoke. Hole hichi kwa. CJ, kama kesi. Wewe unatumiaga kidogo. Bado unletea na nyama choma. Bana bano hawa watu wote kuwaleta hapa. CJ. CJ pika. CJ pika. Yes. Piga makofi. Na mchele queen. Unapiga makofi. Hamu paga makofi. Unakataa wewe. Yes, congratulations. Sasa wacha pombe ikuje, niongee na wewe. Ngoja kwanza, ni nini mbaya? Olola, washroom mna mwenye olaba house. Washroom. Yes, washroom. Olero kana mola bende ba hasita. Unajua mimi ni mruya. Na nimesikia kila kitu. So natoka ndani. Unaacha na washroom. Yes, so. Mshike mkono. Tena kelele ni ya nini hapa? Sasa si wewe. Mzee umejaribia dai? Ngoja. Mbona hivi? Tafadhali pote. Mzee, niko na wateja wengi sana. Nimekuletea hapa. Kuanzia asubuhi saa 2 umekuja hapa na wasiana mtaani. Kazi ni kukula tu bili. Bili kwake. Kwa mzee kofia. Mzee kofia mwenye alipi. Wewe brother kwani ipo mbe yangu na mzee. Mzee. Toa bili. Nasikia mje alipa. Huyo. Mzee. Hawa sana wote. 1500 mzee. Mzee. Wewe usipepe kama hajatupepe yetu. Pesa yetu hajatupea. Kwanza kodi. Wewe hizo. Kwanza hapa ni biashara. Mmekula 1500. Biashara. Mmekula pesa ngapi? Mmekula kwanza mmekula pesa ngapi? Umekula chakula mingi sana. Mzee, tukiongea unaamua. Mzee, milioni yangu moja. Kile ni gani? Ni bana. Tunafanya nini hapa? Tunamwachia vile. Sasa mzee kile kidogo aongee. Mzee. Ndio rudia. Mzee jieleze, mzee jieleze. Mzee jieleze. Wasichana mwendeni mzee. Tunalipa. Kwanza mzee, kwa tunaacha. Mzee tuende hivi. Kwa tiacha. Huyu anaenda kuchonga viazi la.